utaona kama kila kitu ina mungu. Iko bota pa. Iko machine nasikia hapa hivi kwanza. Ah, sio barabara imerudi hapa hivi. Ya ready kwa siku wapi hiyo machine ready? Jana ndio nilikuwa nimesikia kwa saka. Oh, inakuwa watu. Yenye hiyo kazi yake ni hiyo. Kuna watu wanakuanga juu ya mita mjificha, maji yanaingia usiku. Kweli. Wao ni kuchukua video. Watu wengine acha. CNN wangekuwa hapa raha sana na Al Jazeera. Amtaisha drop. Itaenda mpaka hii barabara hii. Marimoto kwa mbugo kuingia na kula. Hivyo watu salamiki. Mimi niko sawa leo. Oi, tushikae kwa lia jamu. Tushia pale kwa ile miti, tushikae kwa watu. Pale wanagani? Pale kwa hiyo miti, tushikae kwa watu. Oi. Oi, Timo. Oi, Timo. Timo di. Oi. Tushafika, muulize yako wapi? Wewe timo zi timo Ay. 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 Ay.